My child is not for abortion. Wacha kunipanulia mdomo hapa nikao nataka kunimeza. Pamela ni dadangu. Ndio? Au la? Sitoki na siendi mahali. Usijaribu. Unataka nini na mimi? Sitoki ujio bibi. Hii pete umeiba wapi? Hali maswali gani tena umeanza kuniuliza? Ombeni mimi wawili kisha muone. Mimi babake Karama. Ni babako. Babangu mzazi ni nani? No.